Avant de commencer la vidéo, je vous invite à vous abonner sur notre chaîne et activer la cloche de notification pour ne jamais rater nos prochaines vidéos. C'est parti! Relativement.
synthèse au melody natengeneza melody 10 hii melody ya kwanza melody moja ya 7 nakuja melody nyingine kwenye timing hiyo hiyo na nafanya hivyo mpaka ifike 10 alafu nakuja na timing nyingine nasema tuko pamoja namalizia hapa kwa leo. Nashukuru sana kwa wote tulokuwa nao kipindi kichote, na kama umeipenda video basi naomba ulio like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza kuweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.